Lakini namshukuru Mungu, saa ingine unakadhana unaombea hiki kifanyike, hiki kifuke, lakini mapenzi ya Bwana ndio yanayosimama. Mungu akanipa nafasi ya kitaifa kama mwanamke peke yangu katikati ya maaskofu wachungaji ambao wako kama sita wa kitaifa, na kuna viongozi wa mkoa katika huduma hiyo. Inaitwa OCC, ni huduma ya Kikristo ambayo inahubiri injili kwa watoto kwa njia inayoonekana, inaonyesha upendo wa kwa watoto kwa kutoa zawadi, vitabu na kufanya training. Na kanisa hili kupitia mama askofu anasimamia pia, ni mmojawapo wa ningesema wadau, ministry partners wa huduma hiyo. Nafanya kazi na makanisa, vituo vya watoto yatima, mahali popote penye watoto au mashule. Bwana asifiwe. Kwa tulikwenda Amerika kwa ajili ya mkutano wa kimataifa, ilikuwa ni Global Connect. Nchi mbalimbali zilikuwa pale, karibu nchi 129. Kwa tulikuwa kwenye mkutano, na tulipomaliza mkutano wa wiki moja, nashukuru kwamba nilipata kufunguliwa milango ya kuhubiri injili ya Amerika, nikizunguka states mbalimbali na kuimba pia. Najua kuimba kutaendelea mpaka milele. Na kuna kitabu hapa kinasema ielewe.